Praise be to God. Thank you, our viewers. We are now live. I think you can see what happens behind the scene, that people are very happy. Today, we are live again in Nyokonyo at Nyokonyo Studios. I'm your host, Pastor Mary Nyokonyo of River of Life Christian Fellowship International. And I thank God again to host my fellow pastors today so that they may enrich us with the word of God. And I believe that you are ready to receive from the mind of God tonight. Last Wednesday, as the man of God was speaking about the church of Smyrna, we received the great insight of the book of Revelations. And we know that this revelation was written concerning the church. And you and me, we are the church. Amen. So we desire and desire each and every day to receive the insight, the enlightenment of the word of God. And here we have our fellow pastors, Pastor Harrison and Pastor Johnston, ready to break the word of God for us so that we can move in the freedom of God. Because where the presence of God, there is freedom. We can move with the freedom. Nobody will tell you anything that is contrary to the word of God. You will understand the word of God and you will have the freedom to walk in the word of God. Amen. As God spoke to Joshua that do not be afraid, for as I was with Moses, I will be with you. Hallelujah. Turn not neither to the left or to the right, but follow what Moses taught you. So here also we are going to follow what the servant of God is teaching us concerning the book of Revelation. We are not going to turn neither to left or right, but we are going to stick unto the will of God and make sure that we perform it, we do it for the fulfillment of God's will in our lives. Man of God spoke many things concerning the church of Smyrna, and also he spoke about God speaks through his word, and it's true. God speaks to us through his word. He revealed it to his messengers. And the messengers now are taking the word to the church. Amen. So today we are having the man of God as a messenger of God, as an oracle of God in this place to speak to us the word of God. I believe that you're going to receive it. The church is the key of God's purpose. Hallelujah. So we are the key of God's purpose, and God is going to fulfill his purpose to us. We are to unlock the purpose of God. Amen. To unlock the purpose of God to his people. To unlock the purpose of God to the nation. To unlock the purpose of God to the whole world. So you're a messenger. When the man of God is going to give us the insight of the word of God, I believe that you also, you're going to move like slam fire. You're going to impart again also to one or two people the word that you have received from this place. And God is going to bless you. I have so many things that the man of God spoke about. And today, as he promised, he's going to speak about the church of Ephesus. And we know when Paul was sent to the church of Ephesus, he said greetings to the church of Ephesus. And also he mentioned about the faithful ones in the church of Ephesus. Amen. Which means that not all were faithful to carry the word of God. But for you and me, today the Spirit of God knows that we are faithful to carry the word of God to the whole world. So as the man of God is going to give us again the word in the book of Revelation 2, Revelation 2 from 1, verses 1 to verse 7, the angel of God was speaking to the church of Ephesus. And again today, the man of God is speaking to us. You are the church of Ephesus. I am the church of the Ephesus. God is speaking to us. Those days, John was sent as a messenger to the church of Ephesus. And today, Pastor Harrison is sent to us as a messenger to speak to us concerning the word that the Spirit of God revealed to the church of Ephesus. I know there
We have so many things that we are going to learn that pertains our lives. And God is going to bless you. So I take this wonderful opportunity to welcome you as we have seen the preview of what we received last Wednesday. And today also we are ready to receive. I saw people commending and saying eager, waiting eagerly. And we are here waiting to receive. We are here waiting to partake. We are here waiting to receive and to share the word of God. So I welcome you. Do not forget to comment if you have a prayer request, being a day of prayer, the sweet hour of prayer, being a day of prayer. You also, you will comment. You can also share. You can also like our page, our group, and God is going to bless you. I have here the anointed men of God. Praise be to God. The anointed servants of God that are ready to give us the word of God. So be also ready to receive the word of God tonight. So I take this opportunity to welcome you, servants of the Most High God, so that you can minister to the people, men and women of God, tonight. Welcome. Hallelujah. Thank you very much again for having us here in the studio. Asante sana kwa kuwa tena nasi hapa katika vituo hizi. It is a privilege and honor. Ni tunuku na heshima. Again, it's not by our might or our strength. Na pia tena si kwa uweza manguvu zetu. It is by the grace of God we are here. Ni kwa neema ya Mungu tuko hapa. It is an opportunity that God has given to us that we may share His word together with His people. And so we just want to appreciate God so much for this platform. Together with the servant of God, that God had given this task. Pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempatia jukumu hili, so that he can spread the word of God through this platform, ili tukaweze kulieneza neno la Mungu kupitia katika mtandao huu. I know it is not in vain, najua si kwa bure, because God is doing something that most of the eyes cannot see for now, but they will see it later. Najua Bwana anafanya kitu ambacho macho ya wengi hayawezi kuona sasa, lakini watapata kuona baadaye. Let us pray. Tuombe. Father, in the name of Jesus, Baba kwa jina la Yesu, we commit this service before you. Tukabidhi ibada hii mbele zako. We commit the studio before you. Tunakabidhi kituo hiki mbele zako. We seek your guidance, O Lord. Tunauliza mwelekeo wako, e Bwana. We pray that Lord, as we begin our service today, tunaomba Bwana tunapoanza ibada yetu leo, allow the Holy Spirit of God to speak unto us. Ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akaweze kuzungumza nasi. Reveal yourself unto your people through the scriptures. Jifunue mwenyewe kwa watu wako pitia kwa maandiko. That Lord, through this fellowship you are going to touch and transform the life of your people. Kwamba Bwana katika ushirika huu unakwenda kuguza na kubadili maisha ya watu wako. We are only vessel, O Lord. Sisi ni vyombo tu, e Bwana. Use us as the way you will like to use us. Tutumie kama vile ungependa kututumia. Allow your power to be demonstrated through these scriptures. Ruhusu nguvu zako zikadhihirike kupitia katika maandiko haya. So Lord, we magnify. Hivyo Bwana tunakutukuza. In Jesus' name we pray. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. We have been talking about churches. Tumekuwa tunazungumzia hasa kuhusu makanisa. The churches that Jesus Christ himself gave a revelation concerning them. Makanisa aliopeana Yesu mwenyewe ufunuo kuyahusu. And the revelation that God Jehovah gave to John the Revelator. Na ufunuo aliyepeana Mungu Jehovah kwa Yohana mwenye maono. So that he can speak to the churches that were during that time in Asia Minor. Ili akaweze kuzungumza kwa makanisa katika wakati huo wa maeneo ya Asia. And then we learn so many principles here as the church today. Na hivyo tunaweza kujifunza pia kanuni nyingi sana hapo kama kanisa leo. So that we can be perfected and arise in our standard of ministry. Ili tukaweze kukamilika na pia kuinuka
kutoka katika viungo vyetu vya huduma. As I said last time that the church is not just an ordinary thing. Kama vile nilisema wakati uliopita kwamba kanisa si tu mahala pa kawaida. The church has a mission and a purpose here on earth. Kanisa liko na kusudi na malengo hapa duniani. And for that mission and purpose to be accomplished, God Jehovah has empowered the church with everything they need to fulfill that purpose. Na hivyo ili makusudi na malengo haya timie, Bwana Mungu amelijaza kanisa kutimiza kila lengo na kila kusudi hapa duniani. And so he's using the church to demonstrate his glory, to reveal his purpose here on earth. Na hivyo anatumia kanisa kudhihirisha utukufu wake na malengo na makusudi yake hapa duniani. And so he has revealed a lot of mysteries to the church, the things that he has never revealed to other people. Na hivyo ameweza kuviweka wazi siri zilizo nyingi ambazo hawezi vifunua kwa watu wengi. And again I say, na pia nilisema, he's the one who is building his church, his own church. Kwamba ni yeye Mungu mwenyewe anayelijenga kanisa lake mwenyewe. And this church is going to prevail, to conquer the war and the battles of this world. Na hili kanisa linakwenda kushinda vita na kila hali za dunia hii hapa duniani. And the church is now going to become stronger. Na hivyo kanisa linakwenda kuwa lenye nguvu. No matter the battle and the storm of life, but the church will remain stronger. Bila kujali mawimbi na vita zinazopitia makanisa, lakini kanisa litazalia imara. The persecution of the church does not finish the church. Mateso ya kanisa hayatalimaliza kanisa. Because you read in the book of Acts, maana unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, and you realize that when apostle went through the persecution, that is how the church increased in number and it became stronger. Utatambua kwamba kama vile mitume walikuwa wanapitia mateso zaidi, hivyo ndivyo kanisa lilikuwa lina kuwa lenye nguvu zaidi na pia likawa linashinda. To the messenger of the church in Ephesus write. Kwa ule mjumbe wa Waefeso. To the messenger of the church in Ephesus. Katika mjumbe wa kanisa la Waefeso. Right. The one who holds the seven stars in his right hand. Yeye ambaye ameshikilia nyota saba katika mkono wake wa kulia. The one who walks among the seven gold lampstands says. Yeye atembeaye katika the one who holds. Yeye anayeshikilia and walks among the seven gold lampstands. Na anatembea katika zile taa saba. Says. Anasema. This is the book of Revelation chapter number 2. Hii ni kitabu ya Ufunuo mlango wa pili. That now we are reading. Na sasa tunasoma. He begins by saying. Anaanza kwa kusema. That I am giving this messenger this word. Kwamba ninapeana mjumbe huyu maneno haya ama neno hili. I believe the messenger was the representative of the church of Ephesus. Naamini kwamba mjumbe ndiye alikuwa mwakilishi wa kanisa la Kiefeso. And so this message is directed to him so that he can be able to articulate this word together with the people in the church. Na hivyo ujumbe huu umeelekezwa kwake ili wakaweze tafakari neno hili pamoja na kanisa. To share together with the congregation in the church of Ephesus. Wakashiriki pamoja na mkusanyiko wa kanisa la Efeso. Ephesus is known of so many things. Wa Efeso inafahamika katika mambo mengi. One of the most important thing to note is that it was a place of the worship of Artemis and Diana. Moja wapo ya vitu ambazo unaweza zifahamu ni kwamba ilikuwa ni mahala pa maabudu ya Artemis na Diana. Those were the goddess of fertility that dominated the city of Ephesus. Basi hawa ndo walikuwa wanamiliki
na kutawala mji wa Efeso. The idol worship that dominated the city of Ephesus. Basi wabudu miungu ama sanamu ambayo ilikuwa imemiliki maeneo ya Efeso. When you read the book of Acts chapter 19, unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19, you realize that when Paul had preached different places, he came to the city of Ephesus. Utatambua kwamba Paulo baada ya kuhubiri katika miji mingine pia angerejea katika mji wa Efeso. And so when he came there, na alipofika pale, he began preaching at the synagogue. Alianza kuhubiri katika masinagogi, sharing the gospel of Jesus and the gospel of the kingdom with these people. Akishiriki ujumbe wa Yesu na injili ya ufalme kwa watu hawa. But there came a lot of opposition from the people that were under the influence of Artemis and Diana. Na kukatokea na upinzani mkubwa kwa watu waliokuwa wafuasi wa Artemis na Diana. And so Paul decided now to start gathering together with a few individuals to share the word of God together with them, and thereafter so many miracles and wonders began happening. Na kisha Paulo akafanya maamuzi ya kukusanya watu wachache ambao aliweza kufanya ushirika na wao, kisha hatimaye pakatokea na miujiza na ambazo zilikuwa mikuu sana. And Bible says, Biblia inasema, that even the sick people were touching the handkerchiefs and aprons and they were healed. Kwamba hata wale waliokuwa wagonjwa walikuwa naguza mavazi yao na pia vitambaa na walikuwa wanapona. Their sicknesses would be cured and evil spirit would leave them. Magonjwa yao wangepona na roho wachafu wangewaondoka. And so when Paul was preaching there, na Paulo alipokuwa anahubiri pale, there arose people that were having negative mind against Paul. Kukainuka na watu waliokuwa na mawazo yaliokuwa kinyume na Paulo. And so they plotted to kill him so that he should not continue to convert the people of Ephesus with the gospel of Jesus. Na kisha wakaanza kupangia vile wanaweza muua Paulo ili asije endelea kufanya watu wa Efeso kubadilika ama kugeuka ama kutubu na kuziungama dhambi zao. So they decided to bring riots. Hivyo wakaanza kuleta visurani pale. And disturbance during the time when Paul was ministering. Na kusumbua katika mikutano wakati Paulo alikuwa na hudumu. Because when Paul was preaching, hivyo wakati Paulo alikuwa na hubiri, you realize that something happened there. Utatambua kwamba kitu kilifanyika pale. In Acts chapter 19, katika Matendo ya Mitume 19, verse 24, mstari wa 24, Demetrius, a silversmith, Muhusi, was in the business of making silver models, alikuwa katika biashara ya kutengeneza dhahabu, silver, fedha, model of the temple of Artemis. Katika hekalu la Artemis. He was a person who made this vessel for the temple of Artemis. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatengeneza hizi vitu katika hekalu la Artemis. His business brought a huge profit for the men who worked for him. Basi hii biashara yake ikaleta faida mno kwa watu waliokuwa wanamfanyia kazi. He called a meeting of his workers and others. Akaita mkutano wa wale wafanyakazi pamoja na wengine. Who did similar work to work. Ambao walifanya kazi sawia na hiyo. Demetrius said. Demetrius akasema, "Men, watu, you know that we are earning a good income from this business. Mwafahamu kwamba tunapata mapato mazuri katika biashara hii. And you see and hear what this man Paul has done. Na unaweza kusikia kila ambacho mtu huyu Paulo amefanya. He has won over a large crowd that follows him, not only in Ephesus. Ameweza kushinda ama kupata umati mwingi unaomfuata katika wa Efeso. Not only in Ephesus. Sio tu pale katika wa Efeso. But also throughout the province of Asia. Na pia katika ahadi ya Asia. He tells people that God's men by human are not gods. Anasema anawaambia watu kwamba matendo ya wanadamu
sio yale ya kiungu. He tells people that gods made by human. Anawaambia watu kwamba miungu zilizotengenezwa na wanadamu are not gods. Basi si Mungu. Verse 27. Mstari wa 27. There is a danger that people will discredit our line of work, and there is a danger that people will think that the temple of the great goddess Artemis is nothing. Then she whom all Asia and the rest of the world worship will be robbed of her glory. Verse 27. Mstari wa 27. Matendo ya Mitume 19 inasema si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudarauliwa tu bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemis kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake ambaye Asia yote pia na walimwengu wote huabudu. Now when you read that chapter, unaposoma mstari ule, it shows you and his worship dominated Asia and dominated Ephesus. Basi vile Artemis aliweza kumiliki Asia na pia Waefeso. How these people worshipped gods instead of God. Jinsi watu hawa waliabudu miungu badala ya Mungu. Now the church of Christ is rooted there. Basi kanisa la Kristo linamea mizizi pale. And Demetrius is saying, you have seen what the gospel of this God Paul is doing in our midst. Umeweza kuona kile ambacho injili ya huyu mtu anaitwa Paulo inafanya katika timu yetu. There is power when we preach Jesus in truth. Kuna nguvu tunapomhubiri Yesu katika kweli. There is power when the gospel is released. Kuna nguvu wakati injili inaachiliwa. When Paul was preaching, Paulo alipokuwa anahubiri, that preaching affected the idols and the demons and the worship of demons there. Basi mahubiri yale yaliathiri sana waabudu sanamu na ushetani na kila aina ya maabudu yasiyokuwa kiungu pale. A lot of people were delivered, the sick people received the healing, and a lot of miracles happened. Watu wengi walipona, watu wengi walikombolewa na mambo mengi yakafanyika pale. This provoked the businessmen. Basi hii iliweza kugadabisha wale wenye biashara. Those who had placed their faith in idols and in gods instead of placing their faith in God. Wale waliokuwa wameka imani yao katika miungu na waabudu sanamu badala ya kuweka imani yao katika Mungu. They became angry with the preaching of the cross, the preaching of the kingdom. Basi wakagadabika sana na injili ya msalaba, injili ya ufalme. You know, so many people are mad on us when we preach the truth because the truth is going to set the people of God free. Wajua watu wengi sana wanakuwa wenda wasimu na sisi wakati tunahubiri injili ya kweli, injili ya Mungu na injili ya kiufalme. Not all preaching can set people free. Basi si mahubiri yote yanaweza kuwaweka watu huru. But we are talking about authenticity of the scripture when communicated and taught in the right way. Basi tunazungumzia kuhusu uzito wa maandiko wakati yanawasiliana na kuzungumzwa ama na kusema katika njia haki. So you can see the background of Ephesus. Basi unaweza kuona msingi wa Waefeso. And now the church of Christ is also established there. Na basi pia kanisa la Kristo nalo liko pale. He says in verse 2 of Revelation chapter 2. Anasema katika mstari wa pili ya Ufunuo wa Yohana mlango wa pili. I know what you have done. Basi nafahamu kile ambacho umefanya. I am aware of what you have done. Nayajua matendo yako. That is why Paul is telling Galatians, do not become weary in doing good. Na ndio sababu Paulo anawaambia Wagalatia
pia msitoke katika kutenda mema. Because in due time the Lord is going to reward you. Maana katika muda ule mchache Mungu anakwenda kuwazawadi. I know what you have done. Basi najua matendo yako. How hard you have worked and how you have endured. Na taabu yako na subira yako. How hard you have worked. Na vile umefanya katika bidii. They were hard working men. Kwa ni watu wakufanya kazi kwa bidii. Out of that process of working there were a lot of things that they were undergoing through but they endured. Katika hayo kuna vitu ambazo walikuwa napitia lakini waliweza kuvumilia kuwa na subira. You need to endure. Unahitaji kuwa na subira. Because yes, God has called you to the ministry. Japo ndio Mungu amekuita katika huduma. God has called you to work in his vineyard. Basi Mungu amekuita ufanye kazi katika shamba lake. But you must learn how to endure hardship of life and hardship in the ministry. Lakini unapaswa kujifunza namna ya kuwa na subira katika maisha na pia katika huduma. Because without enduring you won't finish the race. Maana bila subira huwezi maliza mwendo. Without enduring you won't go beyond the limits. Bila subira huwezi enda zaidi ya vipimo. The good thing is God knows what you are doing. Kizuri ni kwamba Mungu anafahamu unachokifanya. He knows your work and how you have endured in that work. Anajua kazi yako na vile umekuwa na subira katika kazi hiyo. I also know that you cannot tolerate wicked people. Ninajua pia kwamba huwezi chukuliana na watu wabaya. Now listen, as we have seen the background of Ephesus. Sikiza vile tumeona mwanzo wa Efeso. These were the people who mixed themselves. Hawa ni watu waliojichanganya wenyewe. And they want the church also to tolerate with the worldly things. Na pia wanahitaji kanisa likubaliane na mambo sawia na hayo. They want the church to tolerate with the worship of Artemis and Diana. Wanataka kanisa likubaliane na maabudu ya Artemis na Diana. So that they can compromise their faith. Ili wakaweze kubaliana na imani yao. But listen to this somebody. Kinisikiza hii mtu. I also know. Najua pia that you cannot tolerate wicked ones. Kwamba huwezi chukuliana na waofu. Wicked people. Watu walio waofu. We cannot mix ourselves with sin. Hatuwezi jichanganya wenyewe na dhambi. The church must refuse. Kanisa linapaswa kukataa. To tolerate with wicked ones. Kujichanganya na wale ambao ni wenye matendo mabaya. To tolerate with the things that can defile her garment again. Kutokubaliana na vitu ambavyo vinaweza kunajisi mavazi yao tena. When we tolerate with the worldly thing. Tunapokubaliana na vitu vya kidunia. We are taking Jesus back on the cross again. Basi tunamrejesha Yesu katika msalaba tena. We are shaming our God. Tunamwaibisha Mungu wetu. We are diminishing his name. Basi tunalidunisha jina lake. But when we refuse to tolerate with the wicked one. Na tunapokataa kuchangamana na wale waofu. Yes, they are going to become angry with us. Basi ndio watakasirika na kugadhabika nasi. But at the same time we are going to be fulfilling the purpose and the will of God in our calling. Lakini katika wakati utakuwa tunatimisha mwito wetu na makusudi wetu katika yetu katika mwito. Although we live on the, on earth. Ijapo tunaishi hapa duniani. We are not of the world. Lakini sisi si wa hapa duniani. Our life is more superior than the life of the world. Basi maisha yetu ni ya juu sana kuliko maisha ya wale wa dunia. The world is full of wicked things. Basi dunia imejawa vitu viofu vingi. But God has called the church out of the world. Lakini Mungu ameliita kanisa kutoka katika dunia. So that they can live the holy and righteous life without tolerating the wicked one. Ili wakaishi maisha yaliyo sawa na matakatifu bila kubaliana na wale waofu. And I thank God as he continues saying. Na nashukuru Mungu anapoendelea kusema. You have tested those who call themselves apostles but are not apostles. Tena umewajaribu wale wajitao mitume nao sio. You have tested. Umewajaribu. First John chapter number 4 verse 1.
Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. He says, beloved, anasema wapenzi, do not believe every spirit, musiamini kila roho, but test the spirits, lakini muvijaribu, whether they are of God, kama kweli ni za Mungu. Because many false prophets, apostles and teachers have gone out into the world. Maana nabii wengi na uongo waongo wengi wametokea duniani. They have gone to the world. Wametokea duniani. The people of Ephesus know the word of God. Watu wa Efeso wanajua neno la Mungu. They were the guys and the people who were able to discern and to detect the false prophets, the false apostles and the false teachers of the gospel. Walikuwa ndo watu waliotangulia kuwatambua mitume waongo na pia manabii walio waongo. And so God has wired the church to be able to discern the false apostles. Basi kanisa limeunganisha kanisa ya Mungu, ameliunganisha kanisa likaweze kuwa na ufahamu ya kuwapambanua na kuwafahamu hawa mitume walio waongo. Ephesians chapter 1 and verse 1 he says, wa Efeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza anasema, from Paul, an apostle of Christ Jesus by God's will. Kutoka kwa Paulo mtume wa Kristo katika mapenzi ya Mungu. It means what to you? Inamaanisha nini kwako? Paul never became apostle by his own will. Basi Paulo yeye hakufanyika mtume kwa kutaka kwake. He never made himself an apostle. Hakujifanyia mwenyewe mitume. We have so many people who claim to be apostles outside there, but they are not. Kuna watu wengi sana pale nje wanaojiita mitume lakini wao sio. Some have given themselves that title so that they can have honor like the goddess of Artemis. Wengine wamejipatia majina hayo ili wakaweze kujipatia heshima kama miungu za Artemis. Demetrius akasema, if we allow these guys to preach the truth to the people, the glory of Artemis is going to vanish. Basi tukiruhusu hawa watu waendelee kuhubiri ukweli wa injili, basi miungu hizi za Artemis na yale madhabahu yote yanakwenda kukosa udamana. You have tested those who call themselves, they call themselves apostles and they are not. Umewajaribu wale wanaojiita wenyewe mitume na wao sio. Beloved, do not believe every spirit, but test every spirit whether it came from the Lord. Basi wapenzi, msiaminie kila roho, lakini katika kila roho muijaribu mkajue kama kweli ni ile ya kutoka kwa Bwana. The church must have the spirit of discernment. Ephesians church were people with discernment spirit. Kanisa linapaswa kuwa na roho ya upambanushi. Kanisa la Kiefeso lilikuwa kanisa lilokuwa liko na upambanushi. They read the scripture and they were able to tell that these people are teaching false doctrine and they are not from Christ. Walisoma maandiko na wangeweza kufahamu kwamba watu hawa wanahubiri injili ya uongo na wao hawatoki katika Kristo. They tested the spirit that was working within the so-called apostle and they realized it is not from Jehovah. Walijaribu ile roho iliyokuwa inafanya kazi kwa wale wanaojiita mitume na wakafahamu kwamba hiyo roho haitoki katika Jehovah. They were not apostles. Basi wao hawakuwa mitume. They didn't bear the character of apostles. Hawakuwa na tabia zozote za kimitume. I see so many people calling themselves apostles. Ninawaona wengi sana wakijiita mitume. But they lack the criteria and the credential that qualifies them to become the apostles. Na wanakosa tabia na kanuni zinazoweza kuwahitimisha kuwa mitume.
Even the things they do does not show if they are apostles. Hata vitu wanavyovifanya basi havionyeshi kama ukweli watu hawa ni mitume. You have tested those who call themselves apostles. Basi mumewajaribu wale wanaojiita wenyewe mitume. And that is why Paul in Ephesus, he begins by saying, Paul, an apostle of God by the will of God. Na ndo sababu Paulo katika kitabu cha Waefeso moja mstari wa kwanza pia anasema kwamba kwa Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. It was the will of God for Paul to become an apostle for him. Basi ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Paulo kufanyika mtume kwake. The church is full of false apostles. Kanisa limejawa na wale ambao ni mitume waongo. The nation, our nation Kenya, is full of false apostles. Taifa letu la Kenya limejawa na mitume waongo mno. The so-called apostle, but they are not apostles. Wanaojiita mitume lakini wao si mitume. We need to test them and find out that they were not called by God, but they called themselves. Tunahitaji kuwajaribu na kuhakikisha kwamba hawakuitwa na Mungu lakini walijiita wenyewe. And he says, anasema, you have discovered that they are liars. Na mumekwisha tambua kwamba ni waongo. This so-called apostle who called themselves, they are liars. Hawa wanaojiita mitume wao wenyewe basi ni waongo. The lies of the apostle binds people in bondage. Basi uongo wa kimitume unawafunga watu katika umateka. Their gospel can never bring freedom to the life of people. Basi injili yao haiwezi leta uhuru katika maisha ya watu. Their preaching is for their own glory. Basi mahubiri yao ni kwa ajili ya utukufu wao wenyewe. And if they are liars, then who is their father? Basi kama wao ni waongo ni nani ndiye baba yao? Because Satan is a liar. Kwa sababu shetani ni muongo. If they are a liar, kama wao ni waongo, then they belong to Satan who is a liar. Basi wao wako katika sehemu ya shetani ambaye ni muongo. Verse 3. Mstari wa 3. You have endured, suffered trouble because of my name. Mumekuwa na subira, mepitia mateso kwa sababu ya jina langu. The people who are obey and they have placed their faith in Jesus, they are going to suffer persecution and they are going to endure it. Wale watu ambao wameka imani yao katika Kristo wanakwenda kupitia mateso na watakuwa na subira, hatimaye wataweza kushinda. And have not grown weary. Na hawajaweza pata kuchoka. Listen to this. Sikiza hii. Now I know why prophet Isaiah said this. Sasa naweza kufahamu kwa nini nabii Isaiah alisema haya. Those who wait upon the Lord, wale wa mngojao Bwana, they shall mount up like eagles. Watapaa kama tai. And they shall not become weary. Na hawatachoka. Listen to this. Sikiza hii. When we talk about this, tunapozungumza kuhusu haya, we realize one thing. Tunatambua kitu kimoja. That these people, kwamba watu hawa, they endured suffering. Walipitia mateso. They went through a lot. Walipitia mengi. We have seen how Paul endured suffering and persecution in Ephesus. Tunaona vile Paulo alipitia mateso na dhiki katika Efeso. The businessmen who controlled the city, they arose against him and interfered with his preaching of the gospel. Basi wale watu waliokuwa katika biashara, waliokuwa na zile biashara kubwa kubwa, waliweza kumpitisha katika mateso mengi. But he never stopped preaching Jesus because he knew who he was. Naye hakuweza kukoma kumhubiri Yesu maana alijua Yesu ni nani. And the suffering was part of his preaching because when Ananias was going to speak to Paul, na mateso ikawa katika sehemu yake maana Ananias alipokuwa anaenda kuzungumza kwa Paulo, he told him what he was going to face because of preaching Jesus. Alimjulisha kwa mapema kile ambacho anakwenda kupitia katika kuhubiri kwake Yesu. So the Holy Spirit of God had prepared Paul on what he was going to encounter in his calling and his ministry. Na hivyo Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa amekwisha mtayarisha kile atakachokuwa anapitia katika huduma yake kama mtume. And he never grew weary.
hakuweza kuchoka. So he says, I have seen this. Anasema na nimeona haya. I have discovered this. Nimetambua haya. That you have endured, suffered because of my name. Kwamba umekuwa na subira na mateso katika jina langu. And have not grown weary. Na haujapata kuchoka. Don't get tired because of what you are going through. Basi usije kuchoka kwa sababu ya mapito unayapitia. Do not stop doing what God has called you to do because of the suffering and the trials you are facing. Usije kukoma kutenda mema kwa sababu ya yale unapitia mateso na dhiki. Because those who wait upon the Lord, they will be strengthened by the Lord. Maana wale wamngojao Bwana watatiwa nguvu na Bwana. God is going to enable you to endure that suffering and go beyond that suffering. Mungu atakusaidia kuwa na subira katika mateso haya na utaenda zaidi ya hayo mateso. Do not stop because people are against you. Usije koma maana watu wako kinyume na wewe. Do not stop because the wicked people are fighting you. Usije choka maana waofu wanapigana na wewe. Because God is giving testimony. Maana Mungu anapeana shuhuda. That you should not become weary. Kwamba usije choka. Do not become weary in what you are doing. Usije choka kwa kile unachokifanya. Things may not be working the way you wanted them to work. Basi vitu vinaweza kosa kufanyika kama vile ulivyotaka vifanyike. You may not have achieved what you wanted to achieve. Unaweza kuwa umekosa kupokea kila ambacho ulikusudia kukipokea. Do not become weary but continue to endure. Lakini usije choka, uendelee kuwa na subira. Because the Lord is going to hold your right hand and take you to another level. Maana Bwana atashikilia mkono wako na kukupeleka viwango vingine. So after Jesus had given recommendation about this church. Baada ya Yesu kupeana maelezo kuhusu kanisa hili. Now he wants to hold them accountable on one thing. Anataka sasa watu hawa wahesabike kwa kitabu kimoja. One thing. Jambo moja. And this is the spice that is missing in this church. Na hii ndio tu ladha inayokosa katika kanisa hili. They have all the spices but they have lost one spice. Wako na vyote vinavyohitajika lakini wamekosa moja. The church that has lost their first love. Basi kanisa ambalo limekwisha poteza upendo wao wa kwanza. They had lost this important spice in their soup. Walikuwa wamekosa hii katika supu yao. They were enduring. Walikuwa na subira. They were able to discern the false prophets. Walikuwa na uwezo wa kupambanua kwamba hawa ni mitume wa kweli na wa uongo. They were able to endure. Walikuwa na uwezo wa kuwa na subira. And to test all the spirits. Na kuvipima roho zote. However, in verse 4 it says, however. Na katika mstari wa 4 anasema, however. Na katika hiyo, I have this against you. Niko na haya kinyume nanyi. Now he's holding them accountable. Na hivyo anawafanya kuhesabikia hapa. The love you had at first is gone. Basi ule upendo mlokuwa nao katika utangulizi umekwisha. The love you had at the first has gone. Upendo mliokuwa nao katika utangulizi umekwisha waondokea. Paul in his wisdom. Paulo katika busara yake. He says this problem. Aliweza kuona shida hii. 30 years earlier. Miaka 30 kabla. When he wrote to the church of Ephesus. Alipona kili kwa kanisa la wa Efeso. And prayed about it. Na akaliombea. He said. Alisema. In Ephesus chapter 3. Katika wa Efeso mlango wa 3. I want us to read there. Nataka tusome pale. Chapter 3. Mstari wa 3. Verse 17 and 18. Mlango wa 3. Mstari wa 18. Verse 17 and 18. Then Christ will live in you through faith. Anaye Kristo ataishi ndani yenu katika imani. When we walk in faith and live by faith. Tunapotembea kwa imani na kuishi katika imani. Jesus Christ lives in us by faith. Yesu huyu Kristo anaishi ndani yetu katika imani. So he says, then Christ will live in you through faith. Naye Kristo ataishi ndani yenu kupitia kwa imani. I also pray that love may be the ground into which you sink your roots and
and on which na pia ninaomba kwamba upendo uwe sehemu yenu ya kuzamia katika kwayo. It should sink in you. Upendo ukaweze kukolea ndani yenu. On which you have your foundation. Ambako mishiki zenu zilipo. That means the church must grounded upon the love of God. Basi hiyo ni kumaanisha kanisa linapaswa kuwa limekolea katika upendo wa Kristo. He says this way. Anasema hivi. This way. Katika njia hii, with all of God's people you will be able to understand how wide. Katika watu wa Mungu wote mtaweza kuwa na ufahamu how wide, jinsi walivyo wapana, how wide, long, high and deep his love is. Kama vile ilivyo na upana na kwenda kiwango cha juu na kiwango kile cha chini. You will know Christ's love. Mtajua upendo wa Kristo. Which goes far beyond any knowledge. Inayoenda zaidi ya fahamu zote. I am praying this so that you may be complete filled with God. Ninaomba haya ili mkaweze kuwa mumejazwa katika utele na Mungu. Now listen to this. Sasa sikiza hii. Paul knew about this. Paulo alifahamu kuhusu haya. The church needs to live and operate in the love of God. Kanisa linahitaji kuishi na kufanya kazi katika Bwana. They need to be rooted in that love. Wanahitaji kuwa wamekolea, wamezama katika ule upendo. In John 17, katika Yohana 17, Jesus prayed for his disciples. Yesu anaomba kwa wanafunzi wake. And he tells them, anawambia, love one another. Kwamba mpende moja kwa mwingine. So that the world can know that I am the one that sent you to them. Ili dunia ikaweze kufahamu kwamba ni mimi niliyewatuma ninyi kwao. So the love of God is the logo of the church. Basi kanisa la Mungu ndio neno la dunia. The love of God is the logo of the church. Basi upendo wa Mungu ndio neno ambalo la kanisa. And so if that is the logo of the church. Kama hilo ndilo neno la kanisa. Nembo. Nembo la kanisa. It shows that it needs to be portrayed everywhere the church goes. Basi inamaanisha linahitaji kuonekana kila mahala kanisa linaenda. The prayer of Paul is they need to go deep in this love. Basi upendo wa Paulo ni kwamba watu hawa wanapaswa kuizama katika upendo huu. Why is hatred full in church? Kwa nini chuki limejaa kanisani? Because there is absenteeism of the love of God. Kwa sababu kumekosekana na upendo wa Mungu. Why are people hating one another in the church? Kwa nini watu wanachukiana mmoja kwa mwingine kanisani? And hatred is going and it's being taken to higher level. Nayo chuki inachukuliwa na kufika katika viwango vya juu. This pastor hates this pastor. Huyu mchungaji anamchukia huyu mchungaji. This member hates this member. Huyu mshirika anamchukia huyu mshirika. This brother hates this brother. Pendwa huyu amchukia huyu mwingine. It is because the love of God is nowhere to be traced. Ni kwa sababu upendo wa Mungu katika maisha yao haipatikani. The first love has gone. Ule upendo wa kwanza umekwisha waondokea. And what replaces love? Na kile ambacho kinachukua nafasi ya upendo. It is hatred. Ni chuki. And so the church is lacking this spice of love. Na hivyo kanisa linakosa hii alada ya upendo. Romans chapter 5 and verse 5b. Warumi mlango wa 5 na mstari wa 5 sehemu ya 2. Because the love of God is shed abroad in our hearts. Kwa sababu ya upendo wa Mungu umetapakaa kwa utele katika mioyo yetu. By the Holy Ghost which is given unto us. Kupitia katika Roho Mtakatifu aliyepeana kwetu sisi. When we live and walk and function in the Spirit of God. Tunapoishi na kutembea na kufanya kazi katika Roho
wa Mungu. The love of God conquers every warfare and every sin and everything in our heart, and then it becomes abroad in us. Basi upendo wa Mungu unashinda kila vita, kila dhambi ndani yetu, na tunakuwa washindi katika dunia. God is love. Mungu ni upendo. Out of his love he demonstrated by sending his son Jesus. Katika upendo wake alidhihirisha kwa kumtuma mwanawe Yesu. And when he sent his son Jesus on earth, na alipomtuma mwanawe Yesu hapa duniani, Jesus manifested the love of God the Father. Basi Yesu akadhihirisha upendo wa Mungu Baba. Romans 5:8 he says, katika Warumi 5:8 anasema, and God demonstrated his love unto us in that, anaye Mungu akadhihirisha pendo lake kwetu ili kwamba, while we were still sinning, Christ died for us. Tulipokuwa tungali watenda dhambi, naye Kristo akawa amekwisha tufia msalabani. Now listen what he means here. Sikiza anachomaanisha hapa. God the Father is love. Mungu Baba ni upendo. And he gave his love to the Son. Na akapeana upendo wake kwa mwana. And the Son demonstrated the love to the world. Naye mwana ambaye ni Yesu akadhihirisha upendo wake duniani. This love was transferred to the life of the disciples who became the apostles. Nayo huu upendo ukamwangwa kwa wale wanafunzi 12 waliofanyika mitume. And thereafter this love has been manifested to us through the logos. Nayo kisha hatimaye upendo huu ukatufikilia sisi kupitia katika neno. And the apostles have revealed and shared this love with us through the writings of the scriptures. Na basi hao wamedhihirisha upendo huu kwetu kupitia katika maandishi haya yaliyo katika Biblia. But listen, Paulo anasema that the Holy Spirit of God, when he comes, kwamba wakati Roho Mtakatifu wa Mungu anakuja, he releases the love of God in our hearts. Anaachilia katika mioyo yetu, so that we can be able to love God and to love one another. Ili tukawe na uwezo wa kumpenda Mungu na kumpenda mmoja kwa mwingine. Jesus said, Yesu akasema, if you claim, kama kweli mnajidai, that you love God, kwamba mwampenda Mungu, and you hate your brother, nawe unamchukia ndugu, then the love of God is not inside you. Basi upendo wa Mungu Baba haupatikani ndani yenu. And I love the phrase, if you claim. Na napenda sentensi hii kwamba, na kama wewe unajidai. Now when we claim that we love God, kama tusajidai kwamba tuwampenda Mungu, whom we do not see, ambaye hatumoni, and we hate our brothers, the brothers that we see, na kisha tunawachukia hao wapenzi tunawaona, then the love of God is not in us. Basi upendo huu wa Mungu haumo ndani yetu. Why do we love God? Kwa nini tunampenda Mungu? Because he first loved us. Maana mwanzo alitupenda. Why do I love God? Kwa nini nampenda Mungu? Because his love has been made known to me. Maana upendo wake umeweza kufahamika nami. I don't love God by out of my human love. Simpendi Mungu kutokana na upendo wangu wa kiwanadamu. But I am loving God out of his love that was given to me by the Holy Spirit. Lakini nampenda Mungu kupitia katika huu upendo uliopeanwa kwangu kupitia katika Roho Mtakatifu. And that is unconditional love of God inside me. Nayo ni upendo usio na kipimo chochote katika maisha yangu. Why did Jesus say love your enemy? Kwa nini Yesu akasema mpende adui yako? As you love yourself. Majinsi unavyojipenda mwenyewe. Because you cannot love your enemy out of your human love. Maana huwezi mpenda adui kutoka katika ule upendo wako kiwanadamu. Your human love will disappoint you and is limited. Na upendo wa kiwanadamu hautakuwezesha maana umepimiwa. But when you receive unconditional love of God, you are able now to love your enemy, because love does not keep evil records. Na ukishapata huu upendo wa Mungu sio na kipimo, basi utaweza shinda adui, maana upendo wa Mungu hauna vipimo. God's love in Christ provides the
motivating power. Basi upendo wa Mungu kupitia katika Kristo unatupatia nguvu zinazotuchochea. That enables believer to love others. Inawezesha waumini kutana mmoja kwa mwingine. God's love inside your heart provides a motivational power that makes you to love one another. Basi nguvu za Mungu ndani yako inapeana nguvu zinazokuchochea kupenda mmoja na hadi mwingine. And so that is the reason he's reminding them, you have lost your first love. Na ndio sababu inamfanya kuwakumbusheni kwamba enyi mumekwisha poteza ule upendo wa kwanza. Love is the soil in which our life must have its roots. Basi upendo ndio udongo wenye rutuba ambayo mioyo zetu zinapaswa kuweka pale mizizi zote. Love is the soil in which our life. Upendo ni udongo ambayo kwayo maisha yetu. Is the soil in which our life must take roots. Lazima maisha yetu yakaweze kolea mishipa pale. And it is the rock upon which our faith must ever rest. Na pia ni mwamba ambayo katika kwayo imani yetu inapaswa pata pumziko kwayo. The love of God, upendo wa Mungu, is the rock upon which our faith needs to rest upon it. Ni mwamba ambayo imani yetu inahitaji pata pumziko kwayo. What is the life of love? Basi maisha ya upendo ni yapi? The life of love is a life of kindness. Basi maisha ya upendo ni ile maisha ya unyenyekevu ama upole. Selflessness. Ile isiyokuwa na kule kujipenda. Ubinafsi. Brokenness. Kule kuvunjika. And meekness. Na unyenyekevu. It is the life of Christ finding expression in the believer. Ni maisha ya Kristo yakijaribu kupata nafasi katika maisha muumini. The life of love. Maisha ya upendo. It is the life of Christ. Ni maisha ya Kristo. Finding expression in my life. Yanayopata kujidhihirisha katika maisha yangu. Christ is expressed in me through love. Basi Kristo anajidhihirisha kwangu kupitia katika upendo. And so he's saying, you have fallen, that love has gone. Na anasema umeanguka, ule upendo umeondoka. That love that was inside you about God. Ule upendo uliokuwa ndani yako kumhusu Mungu. The commitment you had. Kule kujitolea ulikokuwa nako. The prayers you had. Maombi uliokuwa nayo. The evangelism you had. Uinjilisti ulikuwa nayo. The relationship you had. Uhusiano uliokuwa nao. The commitment you had. Kujitoa kabisa ulikokuwa umetoa. The prayer life you had. Maisha maombi uliokuwa nayo. That love you had about the things of God has gone. Ule upendo uliokuwa nayo na vitu vya Mungu imekwisha kuondokea. It has evaporated. Imekwisha kuondokea. That sacrifice you used to make. Kule kujitoa na kule kujitoa dhabihu uliokuwa unatoa. Because you loved God. Kwa sababu ulipenda Mungu. You loved the ministry. Penda huduma. You loved the work of God. Penda kazi ya Mungu. You loved to stand with the servant of God. Ulipenda kusimama na watumishi wa Mungu. You loved to see that the work of God cannot stop when you can make everything happen. Ulipenda kuona kwamba kazi ya Mungu haikomi, unafanya kila kitu ili iendelee. But that love has stopped immediately. Basi ule upendo umekoma tu kwa haraka. And now you are just watching while things are not going well. Sasa unatishama tu wakati mambo hayaendi sawa. And you hear people say, we used to do. Na utawasikia watu wakisema tulikuwa tukifanya, tulikuwa I used tukifanya. To sing. Nilikuwa nikiimba. I used to pray. Nilikuwa nikiomba. I used to support pastor. Nilikuwa namsimama na mchungaji. I used to fast. Nilikuwa nafunga. What happened? Nini ilifanyika? The love of God disappeared in you. Upendo wa Kristo uliweza kuondokea. Remember. Kumbuka. Remember. Kumbuka.
mpaka kiwango gani? How long has this been happening? Hii imekuwa inafanyika kwa muda upi? How long has it taken? Imechukua muda upi? Without you realizing that you have not been aligning yourself with the purpose of God. Bila wewe kufahamu kwamba umekuwa unajiunganisha na makusudi ya Mungu. Remember what happened. Kumbuka kile kilifanyika. Remember what could be the cause. Kumbuka ni nini naweza kuwa chanzo. And start again aligning yourself with the purpose of God. Kisha wanza tena kujiunganisha na makusudi ya Mungu. Remember how far you have fallen. Kumbuka ni mara ngapi ama ni kiwango gani umeanguka. Can you remember? Unaweza kumbuka? What went wrong? Nini lifanyika? How you fallen? Vile ulianguka? How you stopped being committed? Vile ulikoma kuwa mwenye bidii? How you stopped having the love of God in you? Vile ulikoma kuwa na upendo wa Mungu ndani yako? And you started just behaving like other people. Na ukaanza tu kuwa na tabia kama watu wengine. You started tolerating again with the wicked one. Na ukaanza tu kukubaliana tu kuingiliana na wale waofu. He said, return to me and change the way you think and act. Anasema nirudieni na ubadili vile unavyofikiria na kutenda. And do what you did at first. Na ufanye kile ulikuwa unafanya katika utangulizi. What did you do in church? Ni nini ulichokuwa unafanya kanisani? What were you doing? Ni nini ulichokuwa unafanya? And you stopped. Na ukakoma. Because you failed to endure the murmuring of people. Maana ulikoma kukuwa na subira na lalama za watu. You failed to endure the mockery and how people were speaking ill about you. Na ulikoma kuweza kuwa na subira zile dhihaka na maneno watu walikuwa wanazungumza kuhusu. Some people God wanted to use you in a mighty way. Watu wengine Mungu alitaka kuwatumia katika nchi kubwa. But because somebody has said about you. Na kwa sababu mtu amezungumza kuhusu. Or because offenses has come your way. Na kwa sababu pia makwasho yame tokea mbele zako. Then you stop doing what you have been called to do. Na unakoma kufanya kile ambacho umeitwa kufanya. Return to that work again. Rejea kwa kazi hiyo tena. Return to your calling. Rejea kwa mto wako. Return to your responsibility. Rejea kwa majukumu yako. Let the church return to its position. Wacha kanisa likarejee kwa nafasi yake. Change your way of thinking. Repent. Badili namna yako ya kufikiria. Tubu. And the way you act. Na vile unavyotenda. And do what you used to do at the first. Na ufanye kile ulikuwa unakifanya katika mwanzo. Start doing what you used to do. Anza kufanya kile ulikuwa unakifanya mwanzo. Because God is calling you to come back. Maana Mungu anakuita urejee. I know you had stopped. Najua ulikuwa umekoma. You had fallen. Ulikuwa umeanguka. It doesn't matter how many times you have fallen. Haijalishi umeanguka mara ngapi. Bible says the righteous man can fall 7 times but he will still stand again. Biblia inasema kwamba mwenye haki ataanguka mara 7 naye bado atasimama tena. There is a calling of coming back again. Una mwito wa wewe kurejea tena. The Bible says I will come to you and take your lampstand. Biblia inasema kwamba nitakuja kwenu na kuwachukua your lampstand, taa yako. Na taa kuchukua taa yako. From its place if you don't repent, change. Kutoka katika nafasi yake kama hutabadilika. If you don't, we will not accept to change your ways. God is going to take away that light that has been guiding you. Kama hutabadili njia zako, Mungu atakwenda kuondoa hiyo taa ambayo imekuwa inakuangazia. That is a reminder. Basi hiyo ni kumbukumbu. He's reminding the church where the church fallen. Anakumbusha kanisa mahala kanisa liliangukia. The church lacks the love. Basi kanisa linakosa upendo. They have forgotten their responsibility. Wamesahau majukumu yao. Their assignment. Kazi yao. And the will of God. Na kutaka kwa Mungu. But he's calling them back. Na anawaita kurejea. He's reminding them of what they are supposed to be doing. Anawakumbusha kile wanapaswa kukifanya. And if they are not going to change, he's going to take away the light from them. Na kama hawatabadilika, basi anakwenda kunyakua taa yao. But you have this one, this in your favor. Na mna haya katika kibali.
kibali chenu. You hate what Nicolatias are doing. Muna chukia kile Nicolati anafanya. I also hate what they are doing. Nami pia ninachukia kile wanachofanya. The teaching of Nicolatia and Balaam were the same teaching. Basi mafundisha Nicolatia na Balaam yalikuwa mafundisha yaliokuwa sawa. Sexual sin. Dampi ya sina. Confusion. Kuchanganyikiwa. Pride. Aile kiburi majifuno. Adultery. Ushinsi. And leading people to defile themselves. Na kuwaongoza watu kujinajishi wenyewe. And making people to rebel against God, to disobey God. Na kuwafanya watu kutomtii Mungu, kuwa waasi kwa Mungu. The church of Ephesus refused, they conquered, they went against that spirit. Basi kanisa la Waefeso lilikatana wakashinda hiyo roho. Let the person who has ear listen to what the spirit says to the churches. Basi na mwenye sikio akaweze sikia anachosema roho na kanisa. I will give the privilege of eating from the tree of life. Nitapeana tunuku ya kula kutokana na mti wa uzima. Which stands in the paradise of God. Ambaye inashimama katika paradiso ya Mungu. To everyone who wins the victory. Kwa kila yeyote anayeshinda ushindi. And we as we win this race. Nasi tunaposhinda mbio hizi. We will all eat from the tree of life. Tutakula katika mti wa uzima. And we shall celebrate. Na tutasherekea. The church that has lost the first love. Kanisa ambalo limepoteza upendo wa kwanza. He is calling us to come back to him. Anatuita kurejea kwake. God is restoring us back to our position. Mungu anaturejesha katika nafasi yake. So that we can occupy our place again. Ili tukaweze miliki nafasi yetu tena. Shalom. Amani. Amen. Great servant of God. God bless you so much for that wonderful word. I was just reading the comments. Pastor K all the way from London is saying, excellent preaching, keep up the good work, saints of God. Thanks a lot, man of God, Pastor K. We must not stop doing the work of God ordained for us to do. Because of offenses, let us return to our responsibilities and the work of God. God bless you. Amen. We are returning back to our responsibilities, no matter the offenses. Hallelujah. The offenses sometimes are meant to strengthen us, not to finish us, not to demoralize us, but to give us strength, more strength, so that we can move forward. Hallelujah. So let us return back to God. This is a call of repentance. When I see God speaking to the church of Ephesus, it's a call of repentance that this church have just missed a mark of the first love. Amen. This church have just missed a mark. And this church of Ephesus is like the church of Kenya. Hallelujah. Yes, you have discerned and known that this is not a prophet. This is not an apostle as he claims to be. This is not even a pastor because he cannot even pastor a church. Amen. And you're still seated there. What are you waiting for? Hallelujah. Do you want us to come and pull you? What are you waiting for? Because if the prophecy comes to you, if it's a prophet of God, you know, God was speaking to Jeremiah and telling him, go and tell my children to build houses. Because there were prophets that were speaking lies. They were dreaming. They were speaking their dreams. And telling the children of Israel, oh, I don't think if this will end. Let us just sit and wait and see. And God says, when the nation prospers, you prosper. Today you are being taught to kill your enemy. Are you a murderer? That is a work of God. I'm not ashamed to say that before my God, because I'm not a killer. Hallelujah. We need to preach the gospel of love. God says, love your enemy.
And I, as a pastor, come to tell you, kill your enemy. It's God's work. You know, at times I wrote a song sometimes ago, 2006, I think so. I was thinking the way Jacob was telling Rachel, am I God? Can I take God's position? Am I the one who locked your womb? I'm just but a husband. Because children are a reward from God. Hallelujah. They are not from a man. They are a reward from God. So if God have seen it not good to reward you with a child, will I take God's position and reward you with a child? I cannot. Hallelujah. Praise be to God. Let everybody return back to his position and let us give the true word of God. And brethren, I'm here. I'm saying that I'm not ashamed of the gospel that God has put in me because I know it holds power. Amen. If it will not speak today for you, I know tomorrow you will be searching for me and saying, Mary, you spoke a word that yes, I took it lightly, but today it has a meaning in my life. We are not God, and we cannot take the position of God. We are here only to bring the word of God. My teacher told me, if you know you have spoken the word of God rightly, don't even apologize. So I'm not apologizing. I'm not apologetic in this. Because I know the word of God is the word of God. Love your enemy. If you kill your enemy, who will glorify your God? Hallelujah. Who will glorify your God? You know, nowadays when I wake up, I do listen Hope FM, I do listen Biblia Husema. When I see young girls preaching and saying, oh, my God, where is Kenya going? Today you see people are teaching about killing others. I feel like, oh my God, have mercy. If there is a day that I stood and said, God, and directed your children to kill others. Father, have mercy on me. Forgive me. I repent. And now here I am. I want to be a good servant of God and preach the true gospel. Because I found it nowhere in the scripture written that a man should kill her enemy or his enemy. God, forgive me if I did that. Forgive me. I repent because I want to go back to the first love. And will you also go back to the first love? Let us all return back to the first love. Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza. Upendo huo mwimbaji akauliza ulienda wapi? And today we are going back. So man of God, thank you so much for that great wonderful word. I'm not preaching. The man of God has already preached and I know we have gone beyond our time. So I just want to take this opportunity to say thank you for this is the, I think, the last church. I don't know if it is remaining another church that we are going to, but you are remaining as a church. I'm also remaining as a church that God will continue to speak to. But for the churches of Revelation, those were the churches. Hallelujah. But today, Mary is a church. So the man of God will be coming here every day to speak to me as a church and also to speak to you as a church. Hallelujah. For the Spirit of God is still at work. Hallelujah. Commissioning the servants of God to speak to us. So we are ready, servant of God, that you will be speaking to us. You know, you have said something that has really touched my heart. That this church of Ephesus. So you can see something in the form of a pastor, somebody in the form of an apostle, somebody in the form of evangelist. But when you move near now to hear the voice of a pastor, hallelujah, a pastor never tears. A pastor knows how to comfort. A pastor knows how to take care. Amen. An apostle knows how to win souls and to preach the gospel of God. Amen. A prophet knows how to bring the message of God. Hallelujah. There is no prophet that can destroy marriages. You know, I used to hear, kuna siku mwalimu alikuwa anatuuliza maswali. Then I found that one of the students was saying,
mtumishi wa Mungu ya kwamba roho alisema ya kwamba this is not your rib. I don't know if you can tell us something about that. You can add something about that in marriages, though we were not talking about marriages. But you see, it's good to have that discernment spirit. Na mtu akaniambia, Mary wewe, shukuru Mungu huu kwa hii achana na bwana yako. Then I asked why. Because the spirit was all over. Saying, uyu tulufosa si your rib. So unafaa kumuondoa na ulete rib. Na pia the same spirit we can speak. Na kusema huyu ambaye anasungumuza sasa. Ndiyo ubafu wako. So mtumishi ulikosea. I don't know now what are you going to do. If you find yourself in between. This is not your rib, but this one is your rib. Is somebody not marketing herself? Hallelujah. One of the things that I want to say is God is not the author of confusion. And again, people measure God according to the circumstances. And such are like people are not based on what the word of God is saying, but what they are saying instead of what the word of God should say. Watu hasa kama hao hawaangazii kile neno la Mungu linasema lakini wanaangazia kile wanasema kwa niaba ya neno la Mungu. Because as such a marriage is going through a storm of life, it does not mean you made a wrong decision. Aina ya ndoa kama hiyo inapopitia mawimbi ya maisha haimaanishi kwamba ulifanya maamuzi mabaya. Because the Bible says in Songs of Solomon that the true love will be tested with a flood of water and everything and even death, but it will conquer. Maana neno la Bwana linasema kwamba upendo wa kweli utaweza kupimiwa na maji yaliyo mengi na mtaweza kushinda. Because that has to be tested and proven. Hiyo lazima ijaribiwe na itibitike. It was the love of God that kept Jesus on the cross and made him to die for us. Ni upendo wa Kristo ndio ulimweka Yesu msalabani na akakubali kutufia. Having known what was awaiting him ahead, he endured that because of us. Kwa kujua mapema kila ambacho kilikuwa kinamngojea, alisubiri na akashinda hiyo kwa ajili yetu. So somebody who is trying to change the mind and the will of God and twist things is just an agent of the devil. Kwa hivyo mtu ambaye anajaribu kuchanganya mawazo ya Mungu na huyo ni agent tu wa shetani. Amen. Thank you, man of God. My people perish for lack of knowledge. And now I know that we have the knowledge of God as the church of Ephesus. And I know that we are going to overcome. Because all these things that are coming on our way are just but testing us. And when we be found firm, rooted in the foundation that is already laid in Zion, nothing will shake us. Amen. I thank God. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. You know, I sometimes feel overwhelmed because the Bible says, woe unto him who lies unto the Spirit of God. It will be better for you to repent before even you speak what you wanted to say. Amen. Before even you say, the Spirit of God said this, it is better for you to repent before even you speak it. Because the Spirit will correct you and he will lead you not to say even that word. Amen. So God bless you so much. Because of time, we are going to end up there with a prayer. Because you know that it's a day of prayer. I'm going to allow Pastor Johnston to pray for our viewers all over the world. Because I can see all the way from London, all the way from US. All over the world, people are watching. So God bless you all the way from Dubai, Qatar. They are all represented here. So God bless you so much as our Pastor Johnston is going to pray for our viewers. And also Pastor Harrison is going to pray for our needs and also to commit our vision before the Lord. And also remember our destiny helpers of Nyokonyo Studio, those who are supporting us,
those who are sending their offering to support the work of God, those who are enabling us to be on air each and every day, not only Wednesday, but each and every day on Sunday. On Friday night, we have a song of Zion on Friday night. So God, may you help bless his people as they give purposely for this ministry in Jesus' name. Welcome, servant of God. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ya neema umeiachilia kwa mtumishi wako. Amesungumza pamoja na watu wako ulimwenguni kote. Tunakushukuru kwa sababu ya watazamaji wetu wanaotufuatilia. Bwana, na hata wale watakuja baada ya sisi kuondoka katika vituo hivi na Bwana kutufuatilia na kufuatilia ujumbe huu. Tunazungumza amani ikaweze kuwa pamoja na wao. Mungu ukaweze kusaidia na kusimama na watu hawa katika maeneo yoyote wanayokuhitaji. Wewe ni Mungu unayefahamu dhiki na mateso wanayopitia. Lakini neno lako Bwana lina uweza wa kushawishi mioyo za wanadamu zije kubaliana na mapenzi na kutaka kwako. Hivyo tunawabariki watazamaji wetu, tunawabariki wote wanaotusikiliza, wote ambao wamegaramika kwa kununua bundles ili Bwana wakaweze fuatilia jumbe hizi. Bwana, tunaomba neema yako iwe juu yao. Wape kibali juma hili na lolote wanalolifanya na wote watakao kutanika na wao juma hili, ukaweze kuwapatia kibali maeneo yale. Ubarikiwe na hata uinuliwe. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, because of this hour that you have given to share this word with your precious people. Lord, I want to thank you so much because of the Holy Spirit, and even because of the privilege we have had. My Father, I pray, even for our needs as your children, Lord, each and every one of us, and those who are watching, my Father, they have need. Lord, you say you will never leave us nor forsake us. You say you are God of provision. Whenever we knock, Lord, you hear and open. Right now, my Father, we are knocking because of our needs, my God, that, Lord, you may hearken to our cry and to our request and answer the prayers of your people. Some are trusting you, Lord, because of finance. Some are trusting you, Lord, because of healing. Some are trusting you, Lord, because of promotion. Some are trusting you, Lord, because of buying properties. Some are trusting you, Lord, because of having grace even to be lifted above the nature and everything that has been hindering them, Lord, to be elevated to another glory of ministry. My Father, I pray, allow the hand of grace, the hand of glory, to touch them wherever they are and fulfill your word in their life. Father, we have so many people, the servants of God who are watching right now. I pray for their ministries. I pray for their churches. I pray for their members. I pray for their marriages, that wherever they are, King of King and Lord of Lord, their life shall never remain the same again. For you are going to grace them, Lord, with your power and your anointing, so that they can take this gospel to another level. Remember their spouses, Lord. Remember their children, my Father, and all the congregation they are leading. Father, you are releasing the freshness of your anointing so that they can do tremendous things in the name of Jesus Christ. My Father, my God, I pray even for those who have stood together with these programs, wherever they are, my Father, the little or the big things they have been doing, my Father, toward this ministry, Lord, you are going to reward them. You are going to give them the grace. You are going to extend their territory. And God, you are going to give them, my Father, the spirit of love so that they can also do it more and more and more. Lord, whenever they stand, may you remember their family. May you remember their businesses. May you remember everything that gives them, Lord, the sustenance in doing this in each and every day's life, my God. In the name of Jesus Christ, Father, I pray, even those people who are desiring
to be the supporters, to be the partners of this ministry, but they don't have something, Lord. Make a way. The Bible says, you will always fulfill the desires of our hearts. Wherever they are, they have good desire. Lord, remember them. Bless them, Lord. Give them the grace so that they can break forth and have something to support this ministry. In the name of Jesus Christ, connect them, Father, with their destinies. My God and my Father, let the grace of God, Father, unlock every closed doors in their life that they may be able to receive from you in the name of Jesus Christ. Father, we thank you and we bless you even for those people who have been tirelessly supporting. Lord, their life shall never remain the same again. For God, you are going to make them great men and women, and even their children and the children of their children, they will never be a tail, but they will be the heads. We thank you so much, my Father, because this is your doing. Take the glory because it belongs to you. In Jesus' mighty name, I do pray and believe. Amen. God bless you wherever you are. And also, I will ask the servant of God, because he said he will be teaching us about giving, to go and prepare and start a series of giving, because we want also to know how to give, giving willingly or giving because this voice of God have commanded you to give. We need to know how to give, and God is going to bless us. And also I want to take this opportunity to thank God, because of Sunday we had a very wonderful service. After the service we had a very wonderful ceremony. To them that did not come, I know your gifts are on the way. They are coming. We are about to receive them as you sent. We thank God because it was a very nice ceremony. And to them that came also, we say thank you for that wonderful appreciations and for that wonderful thing that you did unto us, Pastor Mary and Pastor Anthony. From us, we say God bless you. And also Elder Christabel, Elder Betty, and our sister Marcy and Benna, God bless you so much. Them that stood with us on Sunday, God bless you and be with you. Till we meet again next Wednesday, I know the topic will be about giving. Prepare yourself to receive a very large series about giving. Shalom, shalom.